Licha ya kuwa shule zilifunguliwa rasmi leo, shule ya msingi ya Litiik ilibaki mahame. Wazazi wakiapa kuwa wanao hawatarejea shuleni hadi uongozi wa shule hiyo ubadilishwe. Kisa na maana, matokeo mabaya katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana. Hapa, aliyeibuka kidedea alijizolea alama 200, huku wa mwisho akipata alama 69. Aidha, wamenyoshia mwalimu mkuu kidole cha lawama kwa kuandikisha matokeo duni katika mtihani uliopita, huku wakisema walimu shuleni humo wamelegea kazini. Kitu naomba serikali ya national government na county government, na kitu naomba governor ya Kericho, Daktari Mutai, na mjumbe wa bureti, na MCA wa Tepesoni Kuat. Kitu nafanya leo awezi kufungulia shule baga hii mwalimu aondolewa hapa. Tukufungua shule leo, chuu headmaster, tunataka kuenda kwa hii shule, sababu ni poor performance in school. Kando na hayo, wazazi hao wanamtaka mwalimu mkuu kuondolewa, huku wakisema amekuwa akijifaidisha na fedha kutoka kwa uchimbaji wa changarawe shuleni humo, huku wakitaka mamlaka ya NEMA kufunga timbo hiyo, wakisema inatia wanafunzi hatarini. Tumeumia hapa kama wazazi, na shule hii saa hii iko ICU. Tunataka turudishwe kwa ward. Iko mgonjwa mingi. And master must go! And master must go! Sasa, wameitaka serikali kuu na serikali ya kaunti kuingilia kati ili kutatua mzozo uliopo ili masomo yaendelee. Hatma ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Litiik sasa iko mikononi mwa uongozi wa shule hii. Wazazi wakiapa hawatoacha kufanya maandamano mpaka uongozi mpya kuwekwa katika shule ya msingi ya Litiik. Rahab Kinuthi ya Runinga ya K24 County ya Kericho.